Pengine your excellency, ulikuwa umetuambia kwamba tufanye siasa ambayo ni ya ungwana bila matusi. Lakini tumeshangaa sana your excellency kuona kwamba kuna viongozi ambao wanasimama wanaanza kumtusi rais, na walianza siku ya Sunday. Na wakasema kuna maswali ambao wangependa kuuliza. Na your excellency, kama wako na maswali, hata sisi tuko na maswali. Tuko na maswali tujue ya kwamba ni nani alikula pesa ya Ronald Kimorel. Wakiendelea kutuprovoke tunawauliza ni nani aliua Jacob Juma. Wakiendelea kutuprovoke tutawauliza ni nani alichoma watoto wetu kule kanisa ya Kiambaa.